Halo, okay. Kumlea mtoto njiti ni kazi kubwa sana. Ni kazi inawaumiza wazazi wengi sana, na unapitia kipindi kigumu, haswa pale mtoto huyu anayezaliwa kabla ya wakati anakuja kwenye dunia yetu hii. Anakumbwa na changamoto nyingi sana, na wazazi hupoteza muda wao mwingi kuhakikisha mtoto huyu anaishi. Na sasa tumefika katika hospitali ya wilaya ya Maswa, hospitali ambayo iko masaa 5 kutoka Mwanza mjini, ambako ndo kuna huduma kubwa ya kuwalea watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi niliwahi kuona tu mtoto mmoja alipona wa gramu 900. Tulikuwa tunachukua hii cotton wool, unaisambaza hivi cotton wool, unakakunjia humo, kanakaa tu kwenye pamba mle, lakini kanapakwa mafuta. Tunashukuru sana wafadhili wetu Seagull Family Foundation. Kwa mara nyingine tena tuko nao Maswa, na tumeweza kuchangia vifaa tiba vya kuweza kuanzisha huduma ya kumlea mtoto njiti katika wilaya ya Maswa, ambapo hapo awali watoto hawa walikuwa wanapewa rufaa kwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza, Bugando, ama wapeleka Sekoture. Ni masaa mengi njiani. Kabla ya taasisi ya Doris Mollel kufika na kutoa msaada wa vifaa vya watoto njiti, kwanza hospitali tulikuwa na uwezo wa kuaccommodate watoto 2 peke yake, lakini hata vifaa ambavyo tulikuwa tunavitumia ilikuwa ni improvisation, havikuwa ni vifaa mahususi vilivyoundwa kwa ajili ya hao watoto. Tumepata tiba ya mwanga kwa watoto wenye manjano kali, lakini pia tumeweza kupata kitoa joto, kitaalamu tunaita radiant warmer, suction na vitu vingine. Tulikuwa tuna wastani wa kuwapa watoto njiti na wenye matatizo ya namna hiyo rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, ambayo ipo takriban kilomita 280 kutoka hapa, watoto 3 mpaka 5 kwa mwezi. Lakini tangu tumefungua na kutumia vifaa tulivyoletewa, so far hatujatoa rufaa kwa mtoto yoyote, na vifaa hivi vimeshahudumu kwa watoto zaidi ya 16 mpaka sasa. Natoa shukrani kubwa sana walio wadhamini wa hivyo vifaa. Naomba waongezee vingine kwa sababu naona ni vichache. Taasisi yetu ya Doris Mollel Foundation imebeba jukumu hili la kuhakikisha linaisaidia serikali kupunguza vifo vya mama na mtoto, haswa vile vya watoto wachanga vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Mpaka sasa tumeshapokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 30. Tunashukuru sana. Vifaa ni vya aina mbalimbali. Kwa hiyo haya yote yamefanyika ni kwa sababu ya Seagull. Tunawashukuru sana kwa sababu pia hii mnaunga jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba zinaboresha huduma za afya katika ngazi mbalimbali za utoaji wa huduma. Tunashukuru kwa kweli, huduma hii imekuwa ni huduma bora kabisa. Tunaweza sasa kupokea wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali. Tumeweza kupata wagonjwa kutoka wilaya ya Itilima, tumeweza kupata wagonjwa wengine kutoka wilaya ya Kishapu. Kwa hiyo tunashukuru sana Doris Foundation, tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwamba huduma hii inakwenda kuwafaa wananchi na ni huduma ambayo ni huduma bora. Na baada ya kuweka vifaa hivyo, mimi mwenyewe pale nje ya ile wodi nimeweza kupanda mti wa matunda. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Baada ya kutoka katika hospitali ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu,
Safari yetu iliendelea katika hospitali ya mkoa wa Kagera ambayo haikuwa na ICU ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Seagull Family Foundation tena ikatuunga mkono kwenye kuhakikisha tunaianzisha huduma hii ya watoto njiti katika hospitali ya mkoa wa Kagera kwa kuanzisha chumba mahututi cha kuweza kuwahudumia watoto hawa. Tunaomba tutoe shukurani za dhati kwa mkoa wa Kagera, kwa Doris Mollel Foundation kwa kushirikiana na shirika la Seagull. Wameweza kutusaidia kutupatia vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia hasa kwenye huduma za watoto njiti. Mkoa wa Kagera una vituo zaidi ya 334 vinavyotoa huduma za afya. Tuna vituo na hospitali 28 ambazo zinatoa huduma ya upasuaji. Vifaa hivi vitatusaidia kuboresha utoaji huduma kwa watoto njiti. Tunapopunguza vifo vya watoto wachanga, tunaongeza kwa sehemu kubwa life expectancy. Kwa sasa tunapokea wagonjwa kuanzia 15 mpaka 25 kwa mwezi kwa hiyo hospitali ya mkoa ya Bukoba. Doris Mollel Foundation, tunakushukuru sana kwa vifaa ambavyo umeweza kutusaidia ambavyo vitatumika kwenye hizi unit za watoto njiti. Nilifurahi tena kutembelea watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Imenikumbusha historia yangu ya kuzaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900. Mtoto njiti alipokuwa anazaliwa, akimaliza kuzaliwa, tunamwogesha kwa mafuta ambayo ni ya uto. Tunapima Fanta nzima, tunaweka kwenye beseni, tunaanza kumwogesha. Ukimaliza kumwogesha hayo mafuta, unashika nguo nyingi. Hizo nguo nyingi unafanyaje? Unamfunika. Ukimaliza kumfunika hizo nguo, unachemsha maji. Unakuwa umeandaa machupa 3 yanakuwa mkono wa kulia ambapo mahali mlipo mlaza. Machupa 3 yanakuwa mkono wa kushoto hapa hapo. Chupa lingine la 7 linakuwa kichwani na chupa lingine linakuwa huku miguuni. Mtoto njiti unakuwa unamwangalia sana. Akifikia hatua ya kuvuta lile nyonyo la mama yake, basi unaanza kuwa unamchemshia maji, anakunywa. Baadaye wanampima kilo, zikifika zile kilo zinazotakiwa, mtoto anaendelea kama kawaida. Matumaini yangu ipo siku nitaweza kuiona Tanzania yenye kila hospitali ya wilaya ikiwa na chumba mahututi cha kuweza kumhudumia mtoto njiti, ikiwa na chumba maalum cha kuweza kuhudumia ngozi kwa ngozi. Ni matumaini yangu tutaweza kuhakikisha tunafanikisha hili, lakini hatuwezi kama tutaweza kushikana mikono. Ni kazi yetu mimi na wewe kuhakikisha tunaitengeneza Tanzania tuitakayo.